nimeletewa t-shirt na ya kwangu. Haya ya kwangu. Bumba hiki. Nasikia vizuri. Na singlet. Singlet yako? Singlet. Ni moja ndio. Hapa sister alijoje nataka singlet kweli. Kweli sister. Eh sister umeniona. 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 Hii nguo za nani sizivai tena? Hii ni mwa Tanzania Arusha. Sitaki tena. Nguo ya Marekani. Nguo ya Marekani. Nguo ya ma. Hii ni mkimtumba eh? Ai noji. Zikijaga nani? Zikijaga kwenye nani ndo zinanikiaga mtumba. Zikijaga kwenye mabeli. Asiwe na kaka hizo simke harufu za wazungu maana sangina harufu za wazungu. Na sitoi lebo. Ya lebo. Sitoi lebo. Umetoa? Lebo. Ndio umetoa. Sitoi lebo. Hii sitoi lebo. Hapa nioshe tu asante sana. Asante sana sisters. Nishuwe, hawa ni kupendeza kupendeza. Yaani sister ulijuaje? Bana we. Eh. Ulijua anaga kifua. Anaga kifua. Kuna sikuwa wewe. Anaga kifua ndo maana hujajua hujamletea single. Ah sister shukrani sana sana. Thank you. Kwa hii t-shirt kali sana. Kamera hiyo ndo inatushoot hiyo. Stand tripod ndo imesimamia kamera. Love you. Bwana asante sana. Na mzigo wewe una huu hapo. Bwana sent. Thank you so much. I love you my dad na kupendaga kweli yani sina tu basi. Mungu anajua jinsi anavyokupenda. Mungu anakupenda. Ya kwanza ni sisi. Mimi kama Marekani. Marekani. Hey. Na sasa tami nataka nje kwa Marekani hapa. Nisitaki mzungu na mimi na mtu wa kibongo. Yaani nataka nije mwenye mzungu. Kwa kama unaweza kumtafutia mzungu huko, mtafutie. Nje ni. Kadem kwa vile kazuri cha Marekani. Tudogo tudogo. Yeah, tigo. Maana huko huko pia bongo wanaoga wa bibi. Hapo bongo wanaoga mzungu wanaoa bibi. Hamna hata mmoja bongo aliyomuoa msichana. Msichana. Wote wa bibi. Eh, wa bibi. Kawi kawi. Sidi ndo special. Tudogo tudogo. Kigori kidogo kidogo. Huko tunaita kigori, bigori. Ka kigori, bonge la shori. Bonge la shori. Kigori. Kidanyo. Mwambie nastaga anajua kumwambia nina mdogo wangu, nina mdogo wangu. Alafu anasemaga anapenda dread. Sema sasa sivi ni dread. Sema atazani same dread. Mimi nimeshinda. Sivi ndio ita dread sivi mesuko jamani. Hapo. Sitai lebo. Ayo nimeshamba sasa. Ni ushamba. Nikitoa lebo atasema nimenunua. Yule ushamba atasema nimenunua mtumba. Heri nikae na lebo niseme nimenunua special. Imekuja Marekani automatic katika shopu za Marekani. Kwa sisi shukrani sana. Love you so much. Love you sana. Bila kwanza. Akapoza. Love you sana. Sisi. Kausha. Hasa unakulaje mwenyewe? Kausha bana. Ulta kaus, ulta, ulta, ulta. Ah, kio, kweli kuna watu wachoyo. Ulta, ulta. Sister jamani, watu ni wachoyo. Watu ni wachoyo. Kaheri hata mimi nakugaia na wewe pia.
Sasa sijui utapokeaje. Acha tule nile ushibe wewe huko. I love you sana sister. We love you. Mwah. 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 Mwah.